Thank you.
vyema sana. Ile mambo iko mbele yetu. Bwana asifiwe. Sasa hiyo ndio yule mina. Wakienda wakuwe wazee watakuwa naisema tulikuwa tunaimba tunafanya nini. Bwana asifiwe. Na kuna kuwa na utukufu mingi kwa kanisa. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana na awatende mambo mema. Wadada. Oh, yeah.
tuketi chini kazi yetu tupige makofi. Bwana atukuzwe. Tunaendelea vizuri. Nafasi yangu inaenda kiyoyoma kabisa. Wapi hawa wanakwaya? Tumekutanika ili tutende kazi jema ambayo Mungu aliandaa. Kumbe ni mimi na wewe tulikuwa tumeandaliwa kwa ajili ya hiyo kazi njema. Bwana inuliwe. Amen. Najua tunaweza kwa sababu tuna Mungu wetu. Bwana inuliwe. Amen. Najua tutashinda kwa sababu Mungu wetu pamoja nasi. Amen. Wageni wetu ambao wametoka mbali na karibu, si Mungu awabariki. Amen. Mungu awasaidie. Amen. Na muamini ya kwamba sisi ni washindi. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mimi nataka tukumleta senior. Senior, karibu. Mimi nimeokoka, Kristo ni Bwana, namshukuru sababu ya wokovu. Ninajua ni mkono wake, sio hila zangu, akili zangu, hata pia ujuzi wangu, lakini ni neema tu na baraka za Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hata wewe ni baraka na wema wa Mwenyezi Mungu, umekulinda usiku na mchana, ndiposa tukapatikana siku hii njema katika nyumba hii ya baba wetu. Bwana asifiwe. Na tumaini la uzima, na Bwana ameniokoa na amenilinda, na ninashukuru kuweko siku ya leo. Bwana yetu asifiwe sana. Amen. Kwanza kabisa nina salamu zenu. Jumapili hiyo nyingine nilisoma Mombasa, kanisa letu la Mombasa Disciples of Christ Church Mombasa, na nilipopewa nafasi nikawa wakaniambia ukienda huko baba Shiro upeleke salamu zetu, na mkipokea Mungu awabariki. Amen. Siku hii ni siku yetu nzuri, maana tumekusanyika kwa lengo moja,
kwa ajili ya Mungu. Kuna wakati tunakusanyika sababu ya mambo yetu, lakini siku hii ya leo tumekusanyika kwa ajili ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo ni mkate wa uzima, ili tuweze kupata uzima. Bwana wetu azivue sana. Amen. Na on top of that, tunajua ya kwamba siku hii ni siku yetu nzuri. Mungu ametuwezesha, tumejipanga kwa muda mrefu ili tuje tufanye kazi ya Mwenyezi Mungu. Kayaroto radi. Bwana asifiwe. Mimi sisikii kuongea mambo mengi, maana Mungu mwenyewe amejipanga. Kayaroto radi. Asante kwa kuja kwako. Pata baraka na mimi pia nipate baraka, pamoja na wachungaji wetu na wageni wetu walio safarini ambao wanakuja. Zote tuko pamoja na tuko chini ya wingu wa Baba, na sisi zote tutapata baraka. Bwana asifiwe. Salimu katika jina la Bwana, mkisalimika. Bwana awabariki sana. Amen. Kwa majina, kwa wenye hawa nijui, ni Baba Shiro ama Joseph Kinyangai. Nafikiri wengi wananijua. Nimewatembelea siku ya leo kwa sababu ya mwaliko wa pasta na marafiki zangu ambao wako hapa. Bwana asifiwe. Amen. Ninawapenda sana sana sana. Hakuna jambo mnafanya na nisiwe karibu. Amen. Kwa sababu naonanga nyinyi ni kiungo changu. Amen. Ninawapenda sana. Na Bwana awabariki. Sina mengi. Nimesema tu nikuje na Mama Shiro, na kwa sababu kuna harambea hii kanisa na naipenda sana. Wakati itajengwa nisemange tu iko na mabati yangu moja ama kilo moja ya misumari. Asante sana. Pokea Bwana abariki. Amen. Jina langu ni Sami Mugo ama Baba Kamau. Mama Kamau ama TC ni dada yangu, kwa wale ambao ni wageni. Kwetu nyumbani ni Gilgil, lakini nafanya kazi upande wa Gatanga, Murang'a County. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya wokovu, ni kwa sababu pia amenijalia kuwepo siku ya leo. Jambo hilo linanifanya nimshukuru na hata kulihimidi jina lake. Kuna neno moja ambalo limekuwa likininenea kila wakati ninapokuwa kwenye kazini, ambalo ni neno lilinenewa wana wa Israeli. Biblia inasema ya kwamba Waisraeli walinenewa, akaambiwa kwamba wakati utakapoweka nadhiri mbele za Mungu usiwe mlegevu kutimiza hiyo nadhiri, ni kwa sababu Mungu ataihesabu kuwa dhambi. Bwana asifiwe sana. Naye mtumishi wa Mungu Daudi akanena neno akasema ya kwamba utakapomtimizia Mungu wako hiyo nadhiri, wakati wote utakapokuwa ukimlilia ukiwa katika mateso, ukiwa katika dhiki, Mungu naye atakuja na aweze kukuokoa
ni kwa sababu ya kutimiza hiyo nadhiri. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa hivyo siku ya jana nilikuwa kwa upande wa Gatanga, nikaja kwetu Gilgil, pahali ambapo ninaishi. Ni karibu sana na barabara ya kuja upande wa Nakuru. Kwa hivyo nilipokuwa nikija upande huu, nilitazama nikaona kwangu ni hapa karibu, na nikajua mama Kamau yuko hapa pamoja na watoto wetu. Lakini kwa sababu kuna nadhiri ambayo nilikuwa nimemwekea Mungu, na nikajua ni lazima kwamba nikuje nitimize, singeweza kushuka niingie kwangu Gilgil. Nikasema nikuje kwanza nitimizie Mungu nadhiri, ni kwa sababu mimi ndio niliyeahidia Mungu, kisha baadaye ndio nitafikiri habari ya mama Kamau na watoto wetu. Si Bwana wabariki sana. Nimeshukuru kwa sababu ya kuwaona, ninapoona nyinyi ni furaha yangu. Kwa wale wageni, ninapokuja hapa mimi nashukuru sana, ni kwa sababu nimekuja kwa wazazi wangu wote wakiongozwa na Kibabashiru, Baserina na wale wengine wote, ni kwa sababu hapa ndiko nilipofanyika mwanafunzi. Amen. Kutoka hapa nikaenda Kesha ambayo ilikuwa upande wa Mukunga Karara, na nikabatiziwa huko na Pastor Kimozo. Kwa hiyo mimi nikija hapa, mimi ni hapa, msinichukue kama mgeni, mimi ni mwenyeji wa Kitale. Bwana awabariki sana. Tunakupenda sana. Tukisikia hivyo si Mungu anafurahi. Kile kiageni ya makeri. Nego kama mthenya wa umuthi kakora chairman wako ule ofundithiti youth Mr. Sami Mungu. Wa youth alikuwa chairman, akakuwa secretary, nikakuwa chairman, nikakuwa secretary, tukaenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi kuja hapa na kuona nyuso zenu, na pia kuona mko na furaha katika Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngai wangu amweke maodo mema. Amen. Na ngai ya mwili likana. Bwana asifiwe sana. Amen. Asante. Halo, Bwana asifiwe. Kijana ya mama Kamau, na nimefurahi kurudia disciple hapa ndio nilipatiziwa. Na nilikuwa nikiimba kwaya hapa chini na utu. Bwana asifiwe. Amen. Na Mungu awe pamoja nanyi. Mungu akubariki sana. Na leo nakutie nguvu. Asante Baba Chilo. Thank you very much. Amen. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwingine, mwambie nimemsalimia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutambua kwanza wamama wawili ama watatu. Mama wa kwanza anaitwa Mama Jeli. Mnamjua? Ni mke wangu. Simama. Salimia wangu. Tuna mama mwingine ambaye ni mke wa pastor. Nataka asimame atuwefu. Mama Dorcas. Amen. Sijui kama mama Kariuki amefika. Mabenu, karibu. Ni mke wa mhubiri wetu. Amen. Amen. Karibu sana mama. Na wabariki. Amen. Nafasi hii nataka mhuji amekaa sana bila kukutembelea. Na maji ya bali inamaanisha kiu. Kwa hivyo unajua ana neno letu siku ya leo. Na ndiye atakaye tunenea, kwa sababu ni mhuji ninayempenda. Tunafanya kazi na yeye. Na kuna mwingine na simuoni. Kimani yako? Ekuwa. Ayuko. Denugi ya tusalimia. Nimesikia roho wakiniambia. Kuja hapa utusalimia. Tiwe. Amen. Fanyi ni kama unaniona. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa majina ni Beno. Okoka, Kristo Bwana. Amenilinda, ameniongoza. Tangu tulipokuwa na kila mmoja ni kitambo sana. Lakini nafurahi kwa maana Mungu amenidumisha na amenifikisha siku ya leo. Bwana asifiwe. Amen. Ambia mwenzako, you have a purpose in life. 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 Kwa hivyo usikufe moyo. Usife moyo. Yeah. Mambo yes. Mingi inaweza pita, lakini wewe kaa ukijua umewekwa hapo na Mungu kwa kila jambo na kila sababu. Bwana awabariki. Haleluya. Amen. Hiyo ya mhubiri kali iwe mkubwa. Sasa tuandae miwa yetu. Mungu tiyari. Yes.
Twagutea mwagani twagukena gidariri ngai wa Isiraeli amen thank you nitwa ndugutire ngai ungi hana ta mwagani amen nidugamite mbere ya kiongona ikemuze na kiamure mwagani yes na be adugataishi mudhamaki wa muoyo amen kuga nejagire ku makiaga iwa matwini amen no ndugona ndikwagire ndugamejagire kiogi akudago thaitha amen utoroto mudho wawe ya mudhamaki wa matwini yes daiwi duke mali ya unyabire mudhamaki wa muoyo amen ya groshi tuna meshi ya maitu na kuhoya amen Neno wa Kristo Yesu tunaona tunashukia kaa. Amen. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa wasio nijua anaitwa John Gitau. For those who don't know me, I'm John Gitau. Nimeokoka Kristo ni Bwana. I'm saved, Christ is the Lord. Nimeshukuru sana kwa sababu ya wakati huu. I thank you so much because of this time. Kwa sababu sikuwa natarajia hivyo because I did not decide. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana kila mmoja wetu huwa anajipanga kimawazo because everyone prepares themselves nitoraga irogosho jina la Bwana litukuzwe ngo tu kieta tu halige nami tuwe huko hivyo tulikuwa tumekuja tukijiandaa hapa hivi mkubwa wetu atakuwa hapa na mkubwa wetu atakuwa hapa na osho kemona nane na kuongea na yule mwingine mkubwa kunishinda mwadhali ya rogosho Bwana atukuzwe unayo kikona anenelili hata wewe ukiona wakubwa wawili Kibeshidio kipaka atia. Katika kimawazo ungejipanga kiaje. Mwagali ya rogo shu. Bwana atukuzwe. Nikuwa kuikahadhi. Nikusema utakaa chini. Jigwe. Nisikize. Na kanyamukana dina koneane. Na kile ambacho niko nacho lipeane. Na kolo dadi metu. Na nikuwe nimebarikiwa. Nito raga ya rogo shu. Jina la Bwana litukuzwe. Noto tuirago tuikarage tuwe igwete. Lakini huwa tunakaa tunaambiwa tukae tukiwa tayari. Na iwa amba tuine aroda hivya. Bwana wa mbinguni anisaidie. Na tulivikane tuliruwe. Na atukumbuke. Sisi sote leto raga irogosho jina la Bwana litukuzwe ndedera shokia gabo muno ninarudisha shukrani sana naganyi hadi mbele ya gai nani nanyenyekea mbele za Mungu na mbele ya dukata ya gai pa mbele ya mtumishi wa Mungu todo akone kanyaga kwa sababu ya kunipa nafasi hii jugaga lewe papa wito huwa nasema ndiye baba yetu ena kihotokei ganu ako na haki ya kwalia tuikalitethe ya kuweza kunena tukiwa tumeketi totie na kihoto ya kwalia aikalitethe hatuna haki ya kunena yeye akiwa No todo wagete yoke ure. Lakini kwa sababu ya ile heshima. Tugeka ya rogo radhi. Tuseme Bwana ambariki. Nitwa yaka irogo shu. Jina la Bwana litukuzwe. Nidirasho kia gado ni todo wa imyo mokete. Ninarudisha shukrani kwa sababu ya nyinyi ambao mmekuja. Ni todo mokete ni todo wa wendo wa gai. Mmekuja kwa sababu ya upendo wa Mungu. Gai vitu alomu ikawela. Bwana awatende mema. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Leke hizo tuwarana tuihamwe. Wacheni tupelekane tukiwa pamoja. Na ikaisho nini tuukuro tuinashio. Na ile dakika kidogo ambacho takuwa nacho. Pewa mutogolia mitu deroka. Tumeambiwa mkubwa wetu wanakuja. Ugotowika tuimaga. Hivyo tutakaa katika masaa. Na mwana tukagia mwadhani. Paulo anasema tuwe na Bwana. Na keka gato moto kie. Na pia anasema tumuige yeye. Na kemwana niyatoke tie gayo itu. Na kama vile yeye amemubana amemuinga Mungu wetu. Na oda ni gai. Na wote ni Mungu. Yetu alaga irogo shu. Jina la Bwana litukuzwe. Gaivi itole mwambe nwewe uo kena liya kegea kuruta. Mungu wetu ndiye mwanzo wa yote. Tonewa watu wanele ilie. Ndiye alietuonyesha. Akiruta moro wake wa mwe. Akatoa mwana wake wa pekee. Mwana olea ole nake o mwe. Ile mtoto aliyekuwa naye peke yake. Kiyo kia gai kiwa wa abo mwe. Neno la Mungu linasema mmoja. Gotia li noge. Hakukuwa na mwingine. Noge iwa matwili akimuruta. Lakini Mungu wa mbinguni akamtoa. Nige na we na anieto kuoneka. Ili mimi na wewe tuweze kuonekana. Ugo gai vito ni kionelia kia ya kuruta. Hivyo Mungu wetu ni mwema kwa jambo lile. Nekule ndo mahorana ganoho wa kuruta. Kuna watu wengi wanapigana na jambo la kutoa. Makabwa waonoka ni uguo.
hivyo. Wakisema ukuokoka ni hivyo. Wewe na ugodie kanisa ile. Kazi ni kwenda tu kanisani. Wewe tarehe mmoyo. Ukikuwa umengojea uzima. Ngoko rutane gai. Lakini kutoa ni Mungu. Toto ugaiwe moyo na niarutie. Kwa sababu Mungu mwenyewe aliweza kutoa. Ijue twale ando akura. Sisi tulikuwa watu wa kupotea. No gaiwe ipo akeruta. Lakini Mungu wetu akatoa. Akeruta moyo wake wa Mungu. Akatoa mwana wake wa pekee. Nigena wewe ndokanole. Ili wewe usipotee. Nigena nani ndikanole. Mimi pia nisije nikapotea. Tukeshiria ndio tukazaliwa. Tukepeka familia ya Gai. Tukakuwa familia ya Mungu. Nikeoneke tamaa ya Mungu. Ili ambaye muonekana siku ya leo. Nikeoneke tamaa ya Mungu. Nilipoza tumejuana siku ya leo. Kaida haruki ya leo. Kama Mungu hakutoa. Waina wana tupige waine. Ukweli ni kwamba hatungejua. Tukeshama leo kwa kutosha maneno. Hatungekutana vile tumekutana. Yetu anaenda ilogo. Jina la Bwana litukuzwe. Mtu akabako na kodo. Mtu anatoka kule na kule. Na neema ndio ikale toka diamenya kale toka amenyala. Na siku anajua kana kweli tutajuana. Mwadhari yarogosho. Amen. Ndio kaingia ndeke tio dosio. Lakini Mungu akatengeneza jambo hili. Mungu akarutago wake. Kwa sababu ya kutoa kwake. Akenyika na familia yake. Akanishikanisha na familia yake. Kwa moyo wa mwana wa Gai. Tutakuwa mmoja wa mwana wa Mungu. Ndio akarutago wake. Ni kwa sababu ya kutoa kwake. Ndosho nega na Gai ni toa wake. Hiyo jambo huwa nafurahia Mungu. Yetu wale Gai yarogosho. Jina la Bwana litukuzwe. Na mtoto ugero torutego ashianale. Na tukiambiwa tutoe watoto. Ndosho mwana wa Gai ndagetekira. Mtu hawezi akakubali. Yetu wale Gai yarogosho. Jina la Bwana litukuzwe. Kipi na kielekeo torutaga. Ile ambayo tunakuwa na jambo la kutoa. Bwana asifiwe. Amen. Ndio ile Gai yatohetele. Ile ambayo vitu ambavyo Mungu ametupa. Ndio torutaga. Hiyo ndio ambazo huwa tunazitoa. Namo kila kila hivyo pia Gai. Tunapokea baraka za Mungu. Yetu wale Gai yarogosho. Jina la Bwana litukuzwe. Mungu ameita le moradime. Wewe ujihesabu kio umebarikiwa. Mtoto wako kaorute. Kwa sababu ya kuja kutoa. Mwadhari yarogosho. Bwana atukuzwe. Na ukiagile ngoka ndio ungeulizwa na Mungu. Na kama ungekosa kuja haungeulizwa na mtu. Mtoto kanila ile kwenda leo mwe. Kwa sababu kanisani kuna shida moja. Na ndiye ndio ngatelele. Na mimi wanasema hivi. Aliye mama anaonekana BBI. Wale ambao walikuwa kitengeneza BBI. Ni mama yetu anaonekana kapegele ka kanisa. Au angetutengenezea kanisa. Kana mama anaonekana pegele ka kanisa. Au atengeneze pale mbele ya kanisa. Mwadhari yarogosho. Amen. Ndigeza kugena wabu watiriri. Hili kuwe na sheria ya kwamba. Mtu alikia kuhono kari. Mtu akisha maliza kuokoa. Hale yako utari. Na akase kutoa. Hale edita agagona wabu waliku. Atakuwa anashitakiwa na sheria gani. Mwadhani ya rogosho. Amen. Nori ukotile kono mwadu watu warago. Lakini ya kukotini mtu anapelekwa. Ndigeza kutari. Na ukikosa kutoa. Ukolo weda hata wito kana adugu wito. Ukwe dada wetu au ndugu yetu. Ndugu wanegu wako litorego kio kegai kiwete. Na hivyo ndivyo neno la Mungu linasema. Tutige menanda kwa kuruta. Hatukezi tuka daruliana kwa kukosa kutoa. Ni kwenda kwako. Kwa sababu ni kupenda kwako. Na ni Gai akuwekile wendo. Na ni Mungu akuweke ile upendo. Yetu wale Gai rogo. Jina la Bwana litukuzwe. Na je kidera kukata ile. Nataka kusema hivi. Kikoligereyo. Siku tushurutishwa tumeshurutishwa. Kikoligereyo. Sio kushurutishwa tumeshurutishwa. Nimeendo igeta lenye vitu. Ni upendo umeingia ndani yetu. Tuke tutabira wa Gai. Tukuje tutende kazi ya Mungu. Yetu wale Gai rogo. Jina la Bwana litukuzwe. Mola nyawana mola nyamunende. Hivyo siku hii ni siku kubwa. Na nyawa kiradi. Na ni siku ya baraka. Na ni moja ya tukuradi mo. Na ni siku tutakayobarikiwa. Yetu wale Gai rogo. Jina la Bwana litukuzwe. Yetu wale waligele kwa ya tele. Hivyo tunaambiwa na kwa tena hivi. Timudhenya wale monende. Ati ya kwamba siku hii ni siku. Na ni moja wale Gai vitu hali hii. Na ni siku ambayo Mungu ameiandaa. Tulee noti dene. Tuweze kuleta koti kubwa. No, koti kubwa. Mwadhari ya rogo sho. Amen. Tonei kuoneka mwadhari ya rogo sho. Kwa sababu itonekana siku ya leo. Ne tunayate kia maudu maneme ya wekeka. Takubali mambo mengi ya tatendeka. Na hinya wa Gai ni ukuoneka. Na nguvu za Mungu zitaonekana. Kwa wewe kuna nideku. Kwa sababu wewe uko na mimi niko. Mwadhari ya rogo sho. Bwana atukuzwe. Hede mamadha ando kumabia ni maasha manilie. Wakati moja saduku za pesa zikakutana. Magedhone kamusha mani wa AGM. Wakatengeneza mkutano wa AGM. Magadho kumabia magisha mania. Zile saduku za pesa zika kukutana. Memo shama ni wao. Wakiwa katika mkutano wao. Nigeza maaneria ulea mara adie nabe. Ili waongee vile ambavyo wanaendelea. Idhanoko lea kushenelea likuwa. Ile sanduku lilikuweko. Idhanoko lea supermarket lia likuwa. Sanduku la supermarket lilikuweko. Idhanoko lea guo lia likuwa. Sanduku la nguo lilikuweko. Ona kiondokea moho liki ya likuwa. Hata kiondo na sadaka lilikuweko. Kiondokea moho. Idhanoko lea hivitari lia likuwa. Hata kiondo na spitali lilikuweko. Wadhali ya logo shu. Wana atukuzi. Hidi ya mambe kidi ya mo shama ni yo. Wana
walipoanza mkutano makiajiria kuaraneria wakaanza kuzungumza makiaraneria makiaraneria wakazungumza wakazungumza lakini tagatagatire walipokuwa wamefika katikati kiondo kimoja kikaguo maiuro kiondo cha yule cha sadaka kikatoa inua mikono juu yekiwate ikasema hivi hebu bora tuambie mshamani yoyo nitangia tulipoanza mkutano huu kiendelea amenya tulaleria ke mimi sijajua bado tunazungumzia nini naibu afloti au floti nasikia nimefloti ku floti hivyo tolo mshamani hiyo shiole katika ile mkutano malandako basi bana angalia wao agiri waile sanduku zilikuwa zinaongea habari ya hiyo 2000 mabilioni mamilioni mwana ya ogosho amen malandako mabushe ni moye giri sanduku la buchari zikasema 1000 malandako baso market ni moye giri za supermarket zinajua 1000 malandako maguo ni moye giri za nguo zinajua 1000 Kiondo kia moho tiketio egiri Kiondo ya sadaka haijui 1000 Nito ya gairi rogo Jina na Bwana litukuzwe Ekiru watere Ikaambiwa hivi Eko uo uho nere wau We fanya hivi Tuare kia moshama niyori Tukisha maliza mkutano Nito utare niya Tuta uelezea Mwada ya rogo Bwana atukuzwe Nituari watere Hivi tunashindwa hivi Ati umejarele kiondo kia moho di Ati uchunge sana kiondo cha sadaka Itikani moshama ni wa AGM Isiena mkutano wa AGM Nito egiri Kama haijui 1000 Tokyo 15 kwa sababu inajua 50 hiyo hii hao inajua 20 bwana yerogosho bwana atukuzwe na shia ni ngono kio igana na kibali kio inajua hiyo kibagiri je dilame anaendo hiyo haikipata hii haijui ni nini no kushirede hiyo hii lakini buchari inajua supermarket hiyo hii supermarket inajua 1000 ona madhibitali mwa hii hata hospitalini wanajua 1000 leto alenga yerogosho jina la bwana litukuzwe mudenyo limo nene siku hii ni siku kubwa to kule tulehete ido nyingi kwa sababu tumeleta vitu vingi nyumba yanga ndego wako sasa nyumba ya Mungu itajengwa nyumba yanga inekuja na lili nyumba ya Mungu itakuwa na utukufu leto yanga irogosho jina la Bwana litukuzwe nikaipigia kiwaje kia gai wacheni tuingie katika neno la Mungu na jirangu himuno panjia fupi sana na tokwa jina deni wa kiwoga gedeni wa Samuel wake ni na tutaanza katika Samueli wa pili na toka boroto likomta na tumesema lengo ni kutoa Samueli wake ni 24 Samueli wa pili 24 tuajelelie mhali wa 18 Tuanzia mstari wa 18. Kioke dekeruga atiriri. Neno la Mungu linasema hivi. Siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, "Haya, wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna, Myebusi." Basi Daudi akakwea sawa sawa na neno la Gadi kama Bwana alivyomwamuru. Huyo Arauna akatazama akamwona mfalme na watumishi wake wakimjia. Akasema, "Bwana wangu mfalme amemjia mtumwa wake kwa kusudi gani?" Naye Daudi akasema, "Makusudi ninunue kwako kiwanja hiki ili nimjengee Bwana madhabahu ili kwamba tauni ipate kuzuiliwa katika watu." Arauna akamwambia Daudi, "Bwana wangu mfalme nake akitwae akatolee yaliyo mema machoni pake. Tazama ng'ombe hawa kwa sadaka ya kuteketezwa, tena vyombo vya kupulia na vyombo vya ng'ombe viko kwa kuni. Vitu hivi vyote, ee mfalme, mimi Arauna nakupa wewe mfalme." Kisha Arauna akamwambia mfalme, "Bwana Mungu wako na akukubali." Lakini mfalme akamwambia Arauna, "La si hivyo, lakini kweli nitavinunua kwako kwa dhamani yake, wala sitamtolea Bwana Mungu wangu sadaka za kuteketezwa nisizo gharamia." Hivyo Daudi akakiinulia hicho kiwanja cha kupulia na wale ng'ombe kwa shekeli 50 za fedha. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu huko, akatoa sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani. Basi Bwana aliridhia nchi na tauni ikazuiliwa katika Israeli. Leto araga irogosho. Amen. Lole roga ndo waibu mono. Hili ni neno refu sana. Tukienda kwa bila kumakule haya roa bila hii. Tukitaka kuanzia pale limeanzia. Torokioke ga ikemba atiriri. Kwa sababu neno la Mungu limesema hivi. Hala ni hali ya Daudi endaga kwa kigogona. Hapa ni pale ambapo Daudi alitaka kujenga madhabahu. Ana endaga kumtiraga igogona. Au alitaka kumtolea Mungu dhabihu. Duda wake gotara ado baada ya yeye kuhesabu watu. Gaia kirakara ni tondo wa ndo ucio. Mungu akakasirika kwa sababu ya ile
jambo. Na kimwalilia angeleleka kwa mnabii wetaguo Gadi. Na akamnenea kupitia nabii aliyekuwa aitwa Gadi. Tonea taliletia ndo ndani wa Israeli. Kwa sababu alikuwa amewahesabu watu ndani ya Israeli. Akihudhuria komanda wake wetaguo Joab. Akatumia komanda wake Joabu. Agetado meli keda na liko mirongo ili. Akawahesabu watu miezi sita na siku mbili. Na lilea ekiyo doshiori. Na wakati alipokuwa kitenda lile jambo. Kaya kiranga reto ndo waguo. Mungu akakasirika kwa sababu ya lile jambo. Na kachakue kama ni miezi tatu ya njaa. Miaketa to ya ngalagu. Miaka tatu ya njaa. Wakere ya kiruadule meli ya tatu. Ya pili akambiwa chakue miezi tatu. Meli ya tatu ya. Kiyo kakai kiyo. Ya tauni. Miezi tatu ya tauni. Mwana ni rogosho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akiwerwa na mule miezi tatu ya utegalio ledo. Akambiwa atagwe miezi tatu ya kikimbishwa na adui yake. Na zikuida to shamo limu wa mumi toko. Na siku tatu ya ugonjwa kuanguka. Mwana ni rogosho. Amen. Tukikuwa bila kwa igoro to onerua lura ihumona. Hatu tanzia uko jumana ni habari ndevu. Akiwerwa nule maudu maratu. Akambiwa atagwe yale mambo matatu. Wambele ni miaka tatu ya ngabu. Ya kwanza ni miaka tatu ya njaa. Wakere ya pili ni miezi tatu ni miezi tatu matengera yonego watu wao kikimbishwa na adui zao na wonego akiwa wakipigwa na adui zao na wonego wakiwa wakimalizwa na adui zao na wakata tole na tatu vikuida to shemo limu wa mitoko siku tatu siku ya ugonjwa hede Daudi yeye ndio anawasho matatu wakati Daudi aliposikia haya mambo matatu kioke dakiwa gapeli neno la Mungu linasema hivi akiona mambo mashomona ni malipo akaona mambo haya matatu ni mazito akiona mambo mashoda yake hota akaona yale mambo hayawezani akiwaleka makogo na kwenye magai akasema heri kuanguka mikononi mwa Bwana leto raga ilogosho jina la Bwana nini mfalme umekuja kwangu leto raga ilogosho jina la Bwana litukuzwe Bwana Yesu asifiwe praise the Lord na akerwa tele lakini akaambiwa hivi netoketa kwa utiraga igogo tunakuja kumtolea Mungu dhabihu hidi arauna igirorosho wakati arauna aliposikiza jambo lile natolea imenyeto ya kuhani tadaini wa Israeli kwa sababu alikuwa amejua vile kuko wa Israeli ole hata malilete ya dogilive roba mwaja hile watu wameisha wengi mwana ni rogosho amen Daudi akirara mbele daudi jalie onye dalie ke waja Daudi akamwambia arauna napenda uniendelee uniuzie uwanja onye dalie ng'ombe shia kumtaraka yogo na uniuzie ng'ombe za kumtolea Mungu dhabihu ni tutoleka hivi tu yogo na ili tumtolee Mungu wetu dhabihu nenda alikuoneza ili aweze kuwa na huruma aonelie marakara yake aweze kupunguza hasira zake mudhiro utie kulinado ili watu waache kuangamia leto araga ilogosho jina la Bwana litukuzwe arauna hivi yoroshio wakati arauna aliposikiza jambo lile Daudi atee. Akamwambia mfalme Daudi hivi. Ona ndokogora hata hautanunua. Nidakoneke waja. Nimekupa uwanja. Nidakoneke ng'ombe. Nimekupa ng'ombe. Nidakoneke idosho shia shia magogona. Nimekupa vitu vyote za kutoa dhabihu. Ningeza wakeka ikigogona. Ili umjengee Mungu madhabahu. Murutereka ikigogona. Auweze kumtolea Mungu dhabihu. Ningeza marakara yake malie. Ili kwamba hasira zake ziweze kupungua. Yetu araga ilogosho. Jina la Bwana litukuzwe. Haena kiwani na tuone alina ile vitu. Hapa kuna neno nataka tuone wanduku. Daudi aiveshiwa shauna. Wakati Daudi aliposikiza maneno ya Arauna, akia Arauna tele. Akamnenea Arauna hivi. Utie hede ingete kila. Hakuna siku nitakubali. Kuweito dutreka iwako iwakona ido itara mipe ile. Kutoa vitu nimtolee Mungu dhabihu kwa vitu ambavyo sijagaramikia. Ito itarute ile ngoma nae. Vitu ambavyo sijatoa gadagara. Inge shio ya garutreka iwako iwakona. Vichukua nimtolee Mungu wangu dhabihu. Akia Arauna tele. Akamnenea Arauna hivi. Nenda onye ndiye kiwanja. Nataka uniuzie uwanja. Nenda onye ndiye ng'ombe. Uniuzie ng'ombe. Nenda onye dalido sio na shia kutaraga yoko. Nataka uniuzie vyombo vyote vya kutolea dhabihu. Nenda ndute yoko na lina magora. Ili nitoe dhabihu iliyo na gharama. Ningeru tiraga yoko yoko na ita magora ile. Kwa sababu siwezi mtolea Mungu wangu dhabihu ambayo sijagaramikia. Bwana ni rogosho. Bwana atukuzwe. Arauna akedalia Daudi. Arauna akamuuzia Daudi. Na ke Daudi akirutiraga yoko. Na Daudi akamtolea Mungu dhabihu. Na horoshi wa mlimu wa mimi toka ogedhia. Ile habari ya watu kugonjeka na kuanguka kabuda wakati okenyo ni yoko. Baada ya Mungu kufurahishwa na ile dhabihu, leto ayaga ile rogosho. Jina la Bwana litukuzwe. Ni kule ndo ingemenda na maudu matu. Kuna watu wengi huwa wanataka vitu vya bure. Ni kule ndo ingemakena na maudu matu. Kuna watu wengi wanafurahia vitu vya bure. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ona kule ndo mababu anatereri. Kuna wengine wanasema hivi. Ongeki kwela mudu natuanga kanisa. Ukienda waambia mtu tunajenga kanisa. Na nikule kodo kanisa ile. Tunatenda jambo kanisani. Ni kule ndo mababu anatereri. Kuna watu huwa wanasema hivi. Hai mutangeri kule ndo aketo. Kwani hamwezi kuenda kule kumejengwa. Bado naiyeshia keko tiji horule. Kwa sababu zile zimejengwa si zijaenda kangeje kwa. Kwani hamwezi enda kule. Leto daga
No ni kuri kanitha icio lakini kuna kanisa moja kati ya hizo Bwana Yesu asifiwe Amen Wakinyaga hili ni kwa geno ndo kanithaini Kulikuwa kuna fika kumekuwa na jambo kanisani Bwana Yesu asifiwe Amen Adhuri yale ame hakikoko na indiri Wale mwazee ambao wako mbele ya madhabahu pale Mashe mania makanga atiri Walikuwa wanakutana wanasema hivi Ndosho kwenda kagima na mbele Hii jambo lilikuwa linataka 1200 Ndosho tokinya toile kanitha Hii sio lazima tuambie kanisa Bwana ni rogosho Bwana tukuzwe Make na mtapite Wanaambia na toa 50 Tafifte Wee toa 50 Tafifte Na wee pia toa 50 Luana makaluta kimagana mene Watu wanne wanatoa 1200 Horosho kia katia Hilo jambo linaisha Mwala ni rogo shua Amen Nzuri sana Kwa ukanila na wagorobu Hii kanisa ni nzuri sana Nitu waleaga ili rogo Jina na Bwana litukuzwe Bwana asifiwe Praise the Lord None kwa shokia ugeziodo Lakini kukakunja kukatokea jambo Na ugeziodo ugeziodo Na kukaenda jambo lingine na hilo lingine Bwana Yesu asifiwe Amen Ukirituha ukiroya kuwa lituha Kukakua na uzito kulizaidia zaidi toto wale meka kwa uwari kwa sababu wale walikuwa kichenda lile kwa hili yodo makiuma kulikuja jango wakatoka oya maya matu wa ya maodu vile walikuwa kipeleka mambo aya manye lende kagi ya maodu wale walikuwa kisitiza mambo nito wale kwa hirogo jina la Bwana litukuzwe mwiko kuina lena mwike mwono kukakuwa na shida kuu sana Bwana Yesu asifiwe Amen toto mshirika wa mbono kie kwa sababu mshirika akaokoka anaika ambia ketano anakaa miaka tano na dere yere unituraka na ajai ambiwa tunajenga na dere yere unituraka uleka kanisa na ajai ambiwa tunatengeneza kanisa tunaweka flow tunaweka flow tunaweka maji tunaweka maji mwana ni rogo sho amen kwani wewe mlito mno ilikuwa ni kazi nzito sana mshirika wa miaka 5 ni mshirika wa miaka 5 atelewa ni anutele alibaye hajaambiwa atoe alitaka sadaka hii yeye anatoa sadaka tu Ushoke umwerende turaka urudi mwambie tunajenga nitoleka baundu tunatenda mambo nitoleka irogo jina la Bwana litukuzwe Unakono yogikate Hata kama ni wewe utatendaje Bwana Yesu asifiwe Amen Hawe maundu meri Hapo kuna mambo mawili Eida arute aikare Eida atoe na ake Kada au mea uleite Au atoke aende Lito ya gai rogosho Jina la Bwana litukuzwe Neke itwede dogora Wateni tutende kutu garama Bwana Yesu asifiwe Amen Mwana ni rogosho Bwana tukuzwe Hitu wafori kenyu kenyumba yaga hii Wakati katika nyumba ya Mungu Onako ni la pulpitaka haka Hata kama ni pulpit kama hiki Kareda kuguruo Kanataka kununuliwa Etekira shiringi yako ya kuro ihawu Kumbalia shiringi yako iwe pale Mwadha ni rogosho Wana atukuzwe Doka hakenage wako na kedu kanithaini Usifraengi wakati unakuta jambo kanithaini Wakuna mao dokuenda mahoa Kuna kuta maua Na kutirale Na haku kukua Weo kati na hape kukandoa ni mwega Weo unenda na mbele kuendelea kusema kanisa ni Tuena speaker mwe haa Kuna speaker moja hapa Kukule enegea Kuna
nakuta ingine iko hapa. Uko kanisa ni mwega. Unasema kweli kanisa hili. Tulina drama igere. Tulikuwa na drama mbili. Tuna ina hano. Sasa tuko na tano. Kanisa ni mwega. Kanisa hili ni nzuri. Hakuna shilingi yako. Hakuna shilingi yako pale. Mimi mbele ya mwana mwaiwe hitu. Amen. Wapi ndelea kiega. Katika mambo yao mema. Gaini wewe kionelea kiega. Mungu ndiye mambo mwenye mambo mema. Ya kuruta. Ya kutoa. Tolea mtu yako roho wako. Kwa sababu alimtoa mwana wake wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kenaka mnaokeruta. Furahianga sana wakati unatoa. Kenaka mnaokere hiyo si ya kunyoba ile yako. Wewe ukifurahia wakati unaleta vitu katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Bwana hiyo alimwendelea leo wale. Ukiona maua moja limeletwa na wewe utanilio leo lege. Hata wewe jitahidi ulete ile lingine. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tondo mirode kuheta heta na. Kwa sababu hii mbio ni hii kazi ni mbio. Ndio kanaetekele kuikaradhi. Lakini usikubali kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tondo mabila maratu utaga. Kwa sababu ile kazi ambayo watu na wewe utoketa kuruta. Kama hii kazi ambayo tumekuja kuhudumia. Ndio utakora kija tele. Ni kazi ambayo haijapotea hali. Ndio kalilika na lega hili tu. Ni kazi itakayokumbukwa na Mungu wetu. Amen. Na tulilika na shetani hili. Na tukumbukange shetani anakwanga kwa kazi. Na niahikisha na mungu watu wa gai. Na huwa anaengesha sana watu wa Mungu. Watu wa gai ama aengesha gabono. Watu wa Mungu huwa wanaengeshwa na gai. Wakati kumta nyumba ile ya gai. Ikifika kutoa katika nyumba ya Mungu. Na kwa maana ni tu mwana na mmono. Wana kuwa na uzito mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Ni makora kwa maana ni tu mwana na mmono. Wana kuwa na uzito mkuu sana. Baba ni rogo washu. Bwana tukuzwe. Toto wao kaito baile ya gai. Kwa sababu mkija katika nyumba ya Mungu. Mwitie shilingi gani ile mwe. Mwitichwe 1000. Bodo ugeta ni nasio. Yule aseme hana. Noa akija town. Lakini akifika town. Agenda sio. Anakuwa nazo. Leto ya gai rogo washu. Jina la Bwana tukuzwe. Ndika ikale shetani. Huyo ni Mungu au ni shetani? Bwana asifiwe. Amen. Eti shetani rahenia Mungu. Si shetani anadanganya mtu. Bwana hii rogo. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana asifiwe. Amen. Leke ituke na geto kuruta bila wage. Wacheni tufurahie wakati tunafanya kazi ya Mungu. Leke ituke iwe geto gekena. Wacheni tufurahie. Tondo na gai waga leke na gele chia tu kiva. Kwa sababu Mungu huwa anafurahia na yule ambaye anatoa. Mungu ya au tayake dete. Yule ambaye anatoa kwa moyo ambaye amefurahia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ontolojia gabu ishiro kagura nyama ukenete. Kama vile unaenda buchari unanunua nyama ukiwa umefurahia. Kana gai yeko gora goko ukenete. Au unaenda unanunua kuku ukiwa umefurahia. Na kagura nguo ukenete. Unanunua nguo ukiwa umefurahia. Bwana ni rogosho. Bwana tukuzwe. Kagura karato kega ukenete. Unanunua vitu nzuri ukiwa umefurahia. Bwana kiongozi wangu wake na ukijaribu unafurahia. Okero na igirira to. Unaambiwa na 3000. Kagareka. Anasema nikatie. Eka tu. Nikatie tu. Kio igirige na 5000. Chukua 2500. Bwana ni rogosho. Amen. Gige na 5000. 2500. Ugashiru toke nete. Unazitoa ukiwa umefurahia. Leto alaga irogo. Jina la Bwana litukuzwe. Ukigishio na 5000 ugeu utakali nai. Lakini 2500 ukiambiwa toka kanisani. Shuba kura hiyo. Inatoka mbali sana. Bwana ni rogo. Bwana tukuzwe. Okay, twende kanisa. Wacheni tupende kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mauto mashio mama na matikali kanisa. Matikali likano. Haya mambo mengine hayatakumbukwa. Ona gwejera kana dhuti ya tuwe hupende tikali. Hata ile nguo na suti ambazo tumevaa hazitakumbukwa. Nao uliazika ubodi. Lakini vile nitatenda siku ya leo mabiroshu dukani dalila hiyo kazi haitasahaulika. Leto aliaga irogo. Jina la Bwana litukuzwe. Wewe na kila limo kinene mbona wewe uko na baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na damu ina mulika na shetani alira. Nani waambia mkumbuke shetani yako kazini. Ona leo aliyagoko bila ile wapi. Hata sasa hako kazini. Na wala ya mtu akabwera atiri. Na sasa namnenea mtu na maandisho hili kimbona mbona mbona. Na hizo pesa ni mingi sana. Hiyo yanga ya. Hiyo gawa kidogo punguza. Hiyo ni mingi sana. Wala ni rogosho. Amen. Utakiribika. Wewe si wewe. Kaiona kawi. Kapani wewe unakosa pekee yako. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Shetani yeye ila. Shetani ako kazini. Sasa. Bwana asifiwe. Amen. Gayu ito demo hoke. Mungu wetu ni mwaminifu. Na demo ibwa. Na yeye ni mwenye huruma. Aliyetoa daga irogo. Jina la Bwana litukuzwe. Lekei turute nyumba ya. Wacheni tutoe katika nyumba ya Mungu. Lekei peke ndio waagirii. Wacheni tutende lile jambo ambalo linafaa. Tutikage na ruo tukita. Tusikue na uchungu. Paro kwa shetani mapire ruo. Kwa sababu kwa shetani Daudi. Tufanane kama Daudi. Au bila dikwenda. Alisema sitataka vitu vya bure. Ikerupira kai gogola. Sitamtolea Mungu wangu dhabihu. Na ito itadogore ile. Kwa vitu ambavyo akiwano na adute dogora. Akasema lazima nikaramike. Yela kaya matwili akende. Ili Mungu akiwa mbinguni afurahie. Na aturadhibe. Na atubariki. Leto raga irogosho. Jina la Bwana litukuzwe. Na hili tuni mwema. Mungu wetu ni mwema. Na hili tuni mwehoke. Mungu wetu ni mwaminifu. Todo huko kumwe. Kwa sababu ya vile nilikuwa nimewaambia. Nikwenda. Kaya mwaradhibe. Mungu awe. Yesu asifiwe. Amen.
kwa shangwe na vigeregere tukaribishe mtumishi wa Mungu. Hallelujah. Niwasalimie katika jina la Yesu. Mjambo. Amen. Mwole ya gali yetu inire ya Yesu. Amen. Nani mwema? Yesu ni Bwana. Amen. Amekuwa kibilio, amekuwa tegemeo. Amen. Nataka kutoa chita wote hapo ukiria. Yeah? Sira bila. Nataka kusema pole sana maana nimechelewa. Haikuwaki upendo wangu kuchelewa, lakini ilibidi tusome kule Eldoret ili tuweze kutoa pesa ambazo tunaitishwa na national, maana national yetu inatuitisha pesa, na nikasoma na tukatoa na nikasema nitakuja. Na ile imenifurahisha sana ni ya kwamba nimekuta neno, hata kama mimi sikuwa nimehesabiwa, lakini nimehesabiwa kwa neno. Nataikuwa mwenu atiri, nimesikia mkiambiwa, heri kutolea Mungu. Yes. Maana wale wanatolea shetani, onongo lina iguwa wega, naikuwa matari faida madhiyaga. Ati kuna watu kutolea shetani, anani wakarimu sana. Yeah? Ati joo hiyo kura nagiruo, ginya medha, ekaida. Yeah? Ati adua koma ni atana mwono. Ati netuwa meta uru. Aduaja ya kanida leo mwono. Tia goma. Uti mwono wa goma. Ye? Yeah? Ati noma mwura nirejo. Hina mekema hudu maike. Na matire baida. No idio tulutake. Ito tukara adimo. Nikuwa tuwena naganamu waruwa hida witu. Tare udadi dadi wa maguta. Nikienda kwa petrol station nikunywa mafuta. Hata 10,000. Hawa niambia ngini barikiwe. Moya kana magari kuri amwe kagazi no kan dawa mta magana meri mudu era gorora imoga yaro we kawega ne kugokere kwega kuruta ugethi admitari to kuri andu twana ruta tulitoa pipi ya mhubiri wetu na tulitoa 1,300 maana walikuwa maitisha na tukawapa yote cash badala ya kusema tubarikiwe walichukua wakaweka na watu hawakutuambia tubarikiwe lakini kwa kanisa hata ukitoa 500 mtu anapata baraka. Niko kwega kwako kiruta. Eh? Yeah? Nifika kwa kwako hii. Mhujia ubarikiwe sana. Nimesikia kama ningekuwako. Mahetia koroni makuo na ugeimiro. Eh? Yeah? Hiyo hapo mahetia. Koroni gokinyete na maduge hino. Ndio shingo hiyo tige kate. Hivyo ima. Hivyo Mungu alipanga. Nichelewe chelewe kidogo. Kiyo na wewa uletea watu neno. Na ninajua huyu mtu mzuri. Asante ubarikiwe sana. Hey, nimefurahia sana. Hii harambee nimekuwa nikilala, nikiota, naota, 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 naona ikifaulu. Ninajua tele, lakini msifanye kama watu wa maji mazuri. Watu wa maji mazuri tulichanga mwaka mzima uliyepita. Ona higari mweletile rie kiloku umane. Ugonewe kakweli? Asa. Ihigari uwe tunedetile rie kilole ya kumane. Niona igekena, tukishako mwuzi, tukiyokamu ishako wa pastor, tukoronyo mbaltura adhomera aje? Yes. Zero. Tonono kuhoteke. Amen. It is possible. Yes. Kanatiguo? Yeguo. Onu kora tuchiku domera, ekinye temo isho ati haki ito ragi. Tudomere nari yungi temo rudi aramyo? Yes. Kanatiguo? Yes. Ugo tuwa shako mwuzi. Na mukone musolideti ye. Wino hoti wakwa jeneri ya wakaro? Yes. Mwoshiku kanatiguo? Yes. Haya, Joseph. Na mwamure ya hile. Tendea kuhuka. Uyu wakiri mwudu mwega agili ndego kono kile tene. Tuwale dogo muno noyo. Nia duge hile muno. Uye atale ye? Mwoshi ya ye. Tono mamua odamu menjire etu anatuiri. Nari unu wakore ya duta. Ye? Yeah? Mamua tuwa menyalira 1975. Mamua ayo wakitawu. Ndendi mwoyo tene. Yeta wakile kumi ya keo. Ndendi mwoyo ya tale mwoshia. Ndendi mwana wakwa.
muthuri uyu anatuika maundu maingi mega bia tio tutagitio kiria tuheaga kana tiguo tondu bia ni itiraga no gitio gitiekaga ati kamwira ekuruta ki kana ki angiamba tugeithie na muririkane ni kanjura kana tiguo ritwa ria mundu ritithira ritithiraga kana toguo niwona riria ngakura mukanjitagwo bishopu by rasima kana tiguo na hindi iyo tiri magego kana tiguo wega mukanjitagawo kana mukanjitaga ithe waku tiri kindu ta kiu reke twambe tuhe MCA witu kansula wetu mari kuhendia gwetana gukanjura ambia mugeithie na muthuri uyu maroho ma disciple makigairwo kindu akagairwo akoragwo full gospel stroke disciple karibu sana karibu karibu bishop witu ari aithe witu ngwenda kumugetha thiini wa ritwa ria jesu murire ega rengi ndi muhonoki nyenda jesu na ndiri undu ungi ngoragwo naguo ni tondu ni njui ati aria othe muhithanitie na thakame ya jesu muthenya umwe ni magakena matu-ini na gutiri undu ungi na kuria matu-ini gutigakorwo na disciple na gutigakorwo na furu ona gutigakorwo na kanitha ungi kanitha ugakorwo uri uriku umwe wa mundu uria muthambie na thakame ya jesu noguo niguo ubatie kumenya ati okorwo we wihocithitie kanitha-ini tugakuona ni ndakiugire twike harambe na ni mabiu biu biu ndaigue ndahutio ni undu wa gugithigina no murigo no muritu na no tuguthi kurai kurai reke na tondu ni ndirewe mwena githurano ni ndaiguire uguo na ndirahoera bishop na nie ndimuhaire tondu bishop ni murata wakwa na mundu ari murata wakwa reke aiguirage uyu wethe arenda kindu muhoerage akione ona ngiigua murata waku ni arenda ngari muhoere ki atia tondu muthenya umwe ni araukua no ngira kumuhoera umuhinyiririe nawe riria ukambatara ni ukahinyiririo ni ukanyitiri uretana ni undu wa bishop na ni ndirerite waciru ngamwira atiriri ona ningi ona kambanji ri ka observa ri na itungithii no ndirakuga atiriri ndikwenda gwithii ri reke ngakena aria angi magikena gwikena guku ri na ningika atia ni ngakena kiugo kia mwico ni bado ni njiguaga piu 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 ndina murigo wanyu na rekei ndimwira ario ithe witu ni ona to murigo wa kanitha uyu wiki ni kanitha wothe wa ngai ni njiguaga ni wega njikie kanyamu gakwa kuu ni getha ta uguo bishop auga ri ikigairwo kanitha ucio ri ngaririkana ciana ciakwa ikaririkana famili yakwa ikaririkana ni tugukaga na mutumia wakwa no kumbe nake ni arari mwite harambe kwa PCA anengera ngiri na nithaikiria ithe nithaikia kauti-ini uguo ni ahiti ni amwe nengera ki ngiri imwe ni mutimuwi bishopu ni amwe imwe gwakwa ri na icio kimiri aya nio mahoeire mucii na ngiugarikita maogora wega na turi warathime no tugikarite wega mugenda ri muthihere yoro bishop ni naciki haha na riria ndirathiruka kundu guku ni ndiaguaari muikiriki kioneki kingi ngai angimuhutia na muhoe kuma haha kuthi kanitha-ini uri uyu wa baptist ahatiriaga kiki kiwanja twitane matu-ini tondu matu-ini indo ni citu ciai cia haha-ri tumire barabara tuoke kanitha hakuhi na barabara
Negeva park wish ito. Iko e risap ya farafara. Gaya getikira. Ona no mwa no gade Jehova. Gai ito romo radima. Gaya romo ikaria. Nane wala ito no ni mwabita. Nitaigu wako ya kwa ya kena. Nisho kukeri ya kura radime. Na wikaria. Na higure wedu wako ya. Amen. Mwona yu helwaga. Mwona yu helwaga. Makoni mazuni. Makoni mazuni. Makoni mazuni. Yesu igira onai moya huri utari uhiga. Amen. Agikorora tuhoera tugiye kiwanja farare. Tigare uweke tugiye kegeke barabara. Gine to tugire yemeni. Amen. Gine to tugire yemeni. Amen. Na turi atogu. Amen. Tondo turi akai munene. Amen. Niona deria kukaga. Dikoriga kida kuona mauru maria dona. Ni dona male na kukira maria kwiregire. No aria kanitha ni makiyi. Uri akure akure dere, kure dere. Bedo wao, wake. Uri akai akenda ni wake. Akenda noli ya hoza ya tema hoya. Na nginyarai kwa tage diya tuweka usaba. Yeah? Kana tigo, tiga kwenye mawazo mai igimatari getumi. Na kuira kwao ni kwa kwa. Igimune ete baji tene. Natoni kura atare mune ne muno ni ide washiru. Ndiyo yogani kumehigura. Ndiyo washi lomu kila chekino. Mwige hadu hega. Ndiyo mutia miandika. 100,000. Thank you very much. Ake kwe. Ake ya mweka ya mwega. Ake ya mwogi nereli ya merimo. Na mwogi nereli ya madena. Kula utura kwa kai. Ule mwegwa na kina nani. Yeah.
akoro ndugamitio roha tukite ni undu wao na ni tukumwitiria ciake igu kana tiguo ciake cianjie kuma kiri na ngai ni ateithia tondu nginya kansula eguku ndagakwagira kanyamu ni mundu mwega ndagakwagira kanyamu iya na ndehera nginya eritoreti niä ndanarä a mbia cio yå na ndingäkana kana tiguo rä u rä ngai aromå rathima na amå he mbia nä njuä ona ya pasta kagä rwo terä kå teno tondå ngai nä agoka na nä tåä ngai nä egå tå he no kä rä a tå ngä rirä ria må no twä na kansura nä tå gä å ka kanä ta ä yo ägakorwo ä thiä thigä te rori ya mahiga rä u mbia cia rori ä mwe nä twatiria ha haha twarehe mwena iria å rä kå åyå rä u iria ciuma cia kå gå ra rori ya mahiga irä citiatuä cia thimiti na ciatuä ka cia må thanga na cia cuma no ndä gakorwo nini ta ä no yakorwo kanena nene twenanire tå gwaka ya cigana gwa cigana yamoinä kanini gå kå nä mae ngagåte kana hati hakinyu semete Thank you very much. 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 550, 600, 650, 700,000. Thank you very much. Ngiri magana mũgwanja na ithatũ ngiri magana mũgwanja na ingĩ cigana ithatũ ĩnĩ ũndũ ũyũ uma mũritũ hemo no tondũ nĩ ngai ugĩte nĩ twaho twahota rĩ u rĩ tuge ngai aromå rathima na mwĩke wega ithabu ritũ nĩ tũkå rĩ nengera pasta 3770 arĩ utiri ha gĩthomo Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niseme mbarikiwe wote. Amen. Mungu watende mambo mazuri. Amen. Pahali kumekwama Mungu. Akwamue. Pahali mna shida. Bwana awapiganie. Amen. Kini ningependa kuchukua nafasi hii nishukuru askofu wetu kama baba yetu ya kiroho. Tuseme askofu wetu. Abarikiwe. Tena nichukue nafasi hii tubariki mheshimiwa wetu mwanake kwa vile yeye ndiye alitupea hii maono na yeye Mungu amefanya siku hii ifanye nini? Tuseme mheshimiwa abarikiwe. Abarikiwe sana. Amen. Na wale wote wamehusika wageni wote wamejitolea. Tuseme wabarikiwe sana. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Wasidishiwe nyingi na kazi sawa siweze kupanuliwa. Bwana wabariki. Amen. Kazi imesalia tutafanya. Nimeona tutafanya maana mna upendo mwingi sana. Bwana wabariki sana. Amen. Wema wa Mungu uwatoshe. Amen. Mungu awatende mambo mazuri. Amen. Utakapoenda nyumbani Mungu awabariki sana. Amen. Chochote utakachoomba ukabidhiwe na Mungu. Amen. Katika jina la Yesu Kristo. Nitakuchukua nafasi hii tena nirejeshee baba yetu bishop wetu atuombee baraka. Amen. Akituambia la mwisho na tumpe salamu atakaporudi Eldoret. Imagine that time sisi tuko na yeye. Tukoje na kwa mzuri. Tukoje na mzuri kwa mzuri. Atuwezi ongea yoyote. Tuwezi waitisha pesa kama MCA hajawasalimia. Kwa sababu ni vibaya sana. Tunataka mumujue kwa sababu kuna siku atakuhitaji. Si ndio? Hawa wanahitaji kura, hawahitaji pesa. Si ndio? Ndio leo kwa wengine tuko tukamwe kura. Anatoa.
Haya, hebu tumkaribishe msio wetu. Asante sana askofu, viongozi wa kanisa na washiriki wote. Bwana asifiwe. Amen. Bwana yaosho. Amen. Yaende mwega. Yaende siyode. Asante. Kwa wale wageni wanijui, kwa majina ni James Mwangi Kitao, ama wengi wananiita mheshimiwa Kangi. Mimi ninatoka kule Bidii ambaye ni pande ngambo hii nyingine, hii ni Tiwani. Na ni dita ditaka kuwe mwende mbuge. Tudadhuliwa out of 25 MCS. Nini mwe kwe deika kumwe. Mwende hoya la mono. Tukwe tu ya ike. Na hiyo tulumie na mwabu mwe. Amen. Nini mwe na wira. Mwe na mwende ni mono. No mwakamonyo kire ado kuri ya dhini. Na leo nimesema nitembee mahali hapa na nimetembea na marafiki zangu. Tumealikwa hapa kwa mwaliko wa kupitia rafiki yetu Njoro, you and me. Si mnamjua? Yes. Yeye ametupa mwaliko na tukasema tutembee. Mwagara kera uta kweka hii. Utri hidi kikaulira. Yes. Kwa sababu ya Mungu haina fitina. Yes. Ya Mungu haina dharau. Na ambacho natoa kwa Mungu tunarudi maradufu. Amen. Mimi huambia marafiki yangu. Dikorona di gradi kuta kani da ini. Amen. Dikorona na di di orhani ini. Amen. Tunde menyaga itarudi mara mengi. Amen. Kwa hivyo leo mchungaji, nashukuru sana kufika mahali hapa. Naona kuna wazee wangu wamenilea hapa, ni mzee mwanake, ni mzee amenilea kwa siasa. Naona niko na mzee wangu pia mahali hapo. Kwa hivyo mimi niko nyumbani. Amen. Na nikiona wa mama wangu wamekaa warembo na vitambaa, nashukuru Mungu. Na hivi nasema tu mchungaji, kuna warafiki wako hapa na tuko wengi, kwa hivyo mambo yenu iko sawa. Asante sana mchungaji wetu, wa viongozi wote na washiriki wenzangu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko salama? Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo. Amen. Na nataka kusema mimi naitwa Peter Mukiri Kamau. Mimi nakaa hapa Bidii. Naona wachache ndio wananijua hapa. Kiongozwa na mzee Samii. Samii tumegrow naye sana. Enzi ya kwa nyanya alikuwa na hoteli pale chini. Alikuwa anatuzia chakula nikiwa beba miaka zile za nyuma. Lakini Mungu ni mwema, ametusongeza viwango. Sasa saa hii mimi nirudi, niko ground sasa. Amen. Na nataka kuwaambia ama kuwatangazia kwamba hii kiti ya hapa kwanza, mimi nimeanza kutangatanga pande hiyo. Nimeanza kutangatanga na kutafuta marafiki pande hiyo, ili 2027 ikifika, as mambo isikuwe ngumu sana. Sio? Mimi kenye ningewaomba tu mkeweza kumshikilia kwa maombi, kwa mashauri yenu, as mambo ikuwe sawa. Sawa. Wamesema tusitaje maneno ya mchango sana hii, lakini pia nashukuru mzee mwanake. Sana sana nimefurahi kukuona hapa, na pia ningekuomba mzee. Kuna hii uongozi ambaye huko sahihi kwa jamii yetu. Mimi ningeomba mzee mwanake utusaidie hapo. Maana wenye tuliwaeka huko mbele ndio chairman wetu akina Gasheru walipatiwa kazi. Na unajua sasa tuwezi msukuma atusaidie. Maana tuko na vitu mingi sana kama wanabiashara ndani ya hii town, tunahitaji kupata fande ya governor. Na sababu washikashiri wamepewa kazi, hawezi enda kwa mdosi yake amsukume. Sasa mimi ningeomba tu turudiane pamoja, sababu watu saizi wametawanyika. Kila watu wengine wanaenda mirango hii, wengine pande hii, lakini mimi ningeomba kama jamii ya Wakikuyu kuwe pamoja, turudiane pamoja ili tukaweza kusaidika ndani ya hii kwanza, ndani ya hii county. Tuweze kupata viongozi wengine wenye wataweza kuweza kwenda kuface governor. Maana wenye wako pale wataweza. Hata tukimsukuma ni kama kazi bure, because wezi endambia boss wako kuna watu wangu wameumia hapa, watamwambia tulia wewe. Wewe si nimekusort. Watamwambia tulia. Lakini tukiwa na viongozi wengine tutaweza kusaidika as na biashara zetu ziweze kusonga mbele. Maana hata juzi, next week, last week uliona karibu matatu zote walisukuma nje. Hatuna mtu wa kwenda kutetea pande hiyo. Ni Mungu tu atushikilie. Lakini tukiwa na watu wenye watakutetea
na Mungu akiwako mambo yote itakuwa sawa. Mimi nataka kusema asante na Mungu. Askofu, kanisa na wasalimu na wasalimu hamtambo. Kwa majina mimi naitwa Uruoba Abusa Douglas, mwanabiashara. Isi mwanasiasa, ni mwanabiashara. Nimekuja humu kwa mwaliko wa ndugu yangu Njoroge, pia kuingia ndani nikapata mama Shiro. Mama Shiro mimi ni chairman wake, so ni mshirika wenu. Nikakumbuka alikuwa amenialika, so hata kama umenileta ndugu yangu, umeniokolea sana. Sijui ningeambia mwanachama wangu nini, so asanti. Nimefurahia hii urafiki. Mheshimiwa amewaambia hapa, sisi kama marafiki ametutengeneza urafiki wa cho jirani. Na nyote ya mtu unapoona imeanza kung'aa unaisupport. Naomba mumshikirie venye amesema kwa maombi, kwa kila jambo. Watu wa kwanza tuone tumeshika ikiti. Asanteni, asanteni. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Majina yangu naitwa James Njoroge Waweru na nimeokoka. Kristo ni Bwana. Amen. Duka yangu inaitangwa UNM. Inakuanga hapa Kitale Town. Iko ingine hapa ukielekea njia na Manjarara. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. Amen. Sisi tumekuja hapa na viongozi wetu. Nome ni andoa niyo ito? Amen. Ayanda iki uradimu. MCA, atitieti MCA wao. Ne MCA wito. Na kiwa enda mbuge wito, mbuge wito. Enti kama tu mawele gai. Na tu wetu na shena chito shie bene. Nitu kita hanudo wa mwana kiwa mwenda kwa maiko. Uyu. Na kiwa tukara mwana ke, tulutaka na ke vera, na niade haile kati. Na kejira teriri, ukiona marafiki, niitie marafiki. Nikamwambia nitakuitia mpaka MCA. Nitakuitia mpaka mbunge. Na jiwa hapa. Na tunashukuru sana MCA. Umekuwa MCA kwa watu wote. Na Mungu akubariki. Kwa hivyo sasa tuko na mtu mmoja Bishop. Mimi nataka asalimiane. Halafu ndio tutoe mchango wetu. Anaitwa Mlipuko. Majina yangu naitwa Mheshimiwa Mlipuko. Natoka sehemu za na Mangalana. Biblia nasema shika sana mlicho na nacho. Alafu kwa Biblia kuna kitabu ya hesabu. Maana ya hesabu ni kufanya hesabu. Ya kwanza nimesema shika sana mlicho nacho. Si ndio huyu Kangi? Yeah. Ya pili tumesema tusome kitabu cha hesabu. Tufanye hesabu zetu. Hata kama mzee mwanaka aka hapa, tutoke diwani tuende tusukume kura bidii. Tusukume pale Kabomboi, tutakuwa tunatengeneza hesabu ya kupitisha mbunge. Sisi huko tumemngojea, maana Bwana amemuumba kwa mfano na sura ya mtu mwenye moyo safi. Kwa hivyo kama jamii pia tunasema wakati huu ni Mungu awabariki jamani. Bwana asifiwe kwanza. Kwa majina yangu mimi naitwa Simon Njoroge Mwaura. Mimi ni mwanabiashara hapa Tamu. Nimekuja kusukuma ndugu yangu Njoro. Tunafanya kazi na wao. Pia namshukuru mzee mwanake. Tunashiriki katika kanisa moja na yeye pale Full Gospel. Sasa nasema asante mzee kwa kusikia kilio cha watu wengine. Sina mengi, naachia hapo na Mungu awabariki. Kwa majina yangu naitwa James Njoroge. Mimi ndereva mheshimiwa Kangi. Majina naitwa John. Hapa naona anti Mama Shiro. Wakaranja wamenilea. Ya anko ndio huyu. Eh, Baba Selina. Nimekuja na mheshimiwa Kangi. Mungu awabariki. Tuacho pia makombe mazuri. Asifiwe Mungu. Huu ni semeji yangu. Ndio sana nikoke hapa. Nimejitambua. Yule anako pale. Ndiyo mkubwa kwetu. Thank you very much. Hey. Anataka kutumia Baba Geshiru na ako na namba yake. Wow. Tutawashirikisha kwa maombi yetu. Amen.
Mungu azidi kuwainua. Amen. Mungu azidi kuwatenda mema. Amen. Hata nimefurahi sana kuona tuna MC hapa ambaye anajua watu wa Mungu. Yes. Sio ni baraka kubwa? Amen. Sasa tena tuwe na mbunge ambaye anajua kanisa. Amen. Yeah? Haya, na mwanake naye atavutiwe pahali ya kupigania. Yes. Sivyo? Yes. Kwa mfalme wa wafalme, kwa wingi wa shukrani tukisema asante. Tunasema uinuliwe, tunasema utukuke Baba. Tunakushukuru maana tulipoingia makao haya. Baba, tulitangulia kwa maombi Bwana wa Bwana, ya kwamba usimame na kanisa katika jina la Yesu. Umetenda maana wewe ni Mungu. Umetenda maana hakuna mwingine. Baba, jina lako linuliwe na litukuzwe Baba. Tunakushukuru Bwana wa Bwana kwa ajili ya waanzilishi wa harambee hii. Tunamkumbuka kansula mwanake katika jina la Yesu. Baba, aliyetabiri kanisa litajengwa. Baba, mbariki katika jina la Yesu. Ona hayo maono Bwana wa Bwana. Baba wa mbinguni, tunakuomba umulipe, umukumbuke katika jina la Yesu, ili yeye umuinue Bwana wa mabwana kwa kiwango kingine katika jina la Yesu. Baba, na makusudio yake Baba, tunakuomba ukamkumbuka Bwana. Bariki kanisa Bwana wa rehema, ambao wametoa kwa wingi Bwana wa mabwana, wametoa kwa upendo mkuu Bwana wa rehema. Wabariki katika jina la Yesu. Bariki mchungaji Bwana wa mabwana. Bariki mhubiri Bwana wa rehema. Bariki wazee wa kanisa Bwana wa mbinguni. Bariki wa mama kwa wa vijana Bwana wa mbinguni. Watende mema katika jina la Yesu. Waliyetoa Bwana wa mabwana, walipe Bwana wa mabwana, walipe katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, wape afya nzuri Bwana wa rehema. Wape maisha mazuri katika jina la Yesu. Bwana, ona mahitaji mengi Bwana wa mbinguni. Wakumbuke mahitaji ya nyumba zao Bwana wa rehema. Waliye na waume ukawabariki. Waliye na wake ukawabariki. Waliye na watoto ukawabariki. Waliye na mali ukawabariki. Bwana, tunakukumbuka Bwana wa rehema. Umemleta ndugu wetu Joro Bwana wa mbinguni. Amekuja na hawa wageni wote Bwana wa mbinguni. Bariki katika jina la Yesu. Bariki biashara yake Bwana wa mabwana. Ipanue katika jina la Yesu. Baba, kuna wengi wamekuja Bwana wa rehema. Baba, wabariki katika jina la Yesu. Watende mema maana wewe ni Mungu. Tukana kina Lance na kina Jerry, kina Kinyangai na wengine Bwana wa mabwana, ambaye ni marafiki wa hii kanisa. Wabariki katika jina la Yesu. Baba, kuna mwingine anataka MCA Bwana wa mabwana, ili achaguliwe tena Bwana wa mbinguni. Tunamuombea Bwana wa rehema. Mpe kibali katika jina la Yesu. Mpe kibali katika jina la Yesu. Tunamuinua mbele ya madhabahu, ya kwamba utatembea na yeye. Kazi atakaye tena Bwana wa mbinguni itaonekana katika jina la Yesu. Kuna mwingine atataka kiti cha mbunge Baba, tunamlete machoni mwako Baba. Kubarika na ombi lake Baba, ili wakati utakapofika Bwana ukamuinua katika jina la Yesu. Baba, mipango yake yote Bwana wa mabwana tunaileta mikononi mwake, ya kwamba akipanga Bwana wa mabwana hatuna atakayepangua Bwana wa rehema. Maana utasimama naye Mungu wetu, utasimama naye Bwana wa mabwana. Baba, tunakubariki na kukuinua, tunasema asante Bwana wa rehema. Tubariki katika jina la Yesu. Waliyetoa nyingi na chache Bwana wa mabwana, tubariki zote katika jina la Yesu. Hata wale ambao wameahidi Baba, wabariki Bwana wa mabwana. Kazi ikianza Bwana wa mbinguni, ikaendelea bila kusimama, kwa ajili ya wingi wako Bwana wa mabwana. Maana unachochote tunachohitaji, hata utabiri uliotabiriwa Bwana wa mabwana, ya kwamba siku moja tutatokea barabarani. Baba, tunauombea. Tazama, tunapaki Bwana wa mabwana. Baba, tunakuomba katika jina la Yesu. Amen. Tunataka Baba kutokea barabarani. Amen. Baba, bariki hiyo ono. Amen. Bariki hiyo maono katika jina la Yesu. Amen. Tunakushukuru na tunakuinua. Amen. Tubariki maana wewe ni Bwana. Amen. Tubariki maana hakuna mwingine. Yes. Mahitaji yote yabariki. Amen.
Maana ni Mungu ujae neema. Amen. Tunakushukuru, tunakuabudu. Amen. Tunapotoka hapa Bwana wa mabwana. Yes. Pelekana nasi manyumbani katika jina la Yesu. Amen. Watakaenda kwa miguu, watakaenda kwa pikipiki. Yes. Watakaenda kwa magari Bwana wa mabwana. Yes. Wote wabariki katika jina la Yesu. Amen. Sote tunasema asante. Yes. Na tunasema uinuliwe. Yes. Na tunasema utukuke. Yes. Maana tunaomba yote kwa imani. Yes. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Amen.